Shukuru Mungu kwa kunipa fursa hii ya kujumuika na nyinyi kwa ibada ya kwanza katika mwaka wa 2026. Kuna mgeni kwa nyumba? Kuna mgeni kwa nyumba? Kuna mgeni, sio? Sawa. Kwa hivyo ni Jumapili ya kwanza, vile tunavyojua mwaka mzima huwa tunakuwa na 52 Sundays. 52 Sundays. Hii ya kwanza. 52 sio kidogo vile unafikiria. 52 ni nyingi. Na kujaliwa na Mungu kuzimaliza hizo Jumapili zote 52 sio kitu rahisi. Ndio sababu mara nyingi Jumapili ile ya mwisho tunakuanga tu ni watu wa kusema asante kwa Mwenyezi Mungu, asante kwa Mwenyezi Mungu. Na pia hilo neno asante si la kungoja tuseme Jumapili ya mwisho kwa mwaka. Sisi tunaambiwa kila wakati tunastahili kuwa washirika wa kushukuru. Wale washirika wa kushukuru. Hata katika sehemu yetu ya maandiko ambayo tumeisoma leo, najua mmeona hilo neno tayari, sio? Kushukuru. Huu ni ujumbe ambao nilikuwa nimeuandaa kwa ajili ya ibada ya tarehe 1. Niko na ujumbe mbili. Nilikuwa na ujumbe wa tarehe 1 na ujumbe wa Jumapili ya kwanza. Na kwa sababu tarehe 1 niliwangoja nikakosa kuwaona, nikakuwa na watu wawili, mimi na kijana yangu na wapendwa wawili, nikahubiri huo ujumbe, lakini ikawa ni lazima pia nitauhubiri tena kwa sababu zangu za kibinafsi. Naweza spesa. Yeah. Niko na ujumbe mbili hapa. First Sunday of Sunday na 1st January. Then you have to drag me first hapo nyuma nirudi kwa ile ya tarehe 1. Tutakuja kwa Jumapili ya kwanza. Sababu mlinienjoy. Nilikuwa nasikia sauti kwa background ni kama mtakuwa, lakini kumbe kama mnamaanisha mtakuwa. Wale wa mbali nilijaribu kuelewa kidogo, walikuwa wanasema hii Thursday tusipendi tena. Nilikuwa nafikiri pengine mna reason hivyo. Wale wa mbali. Kiasi nikawaelewa wale wa mbali, nikajua kutoka Thursday tena watoke Sunday inaweza kuwa changamoto kidogo, na Januari ni kama watu walishakula salary yao walimaliza. Kuna mtu alikuwa anasema mshahara wa Disemba unatakiwa uanze kazi tarehe 1 Januari. Sasa alikuwa anauliza watu wangapi wanaanza kutumia mshahara yao ya Disemba hii tarehe 1. Tulimaliza hiyo pesa tayari. Nilikuwa nauliza mwingine tutaenda namna gani, ananiambia tutakimbia kwa sako fulani mahali. Chukua kitu hapo utakimbiza. So nikasema kama ni hivyo basi itakuwa changamoto kidogo. Naweza spesa. Wale wa karibu hawa ndio wale si kupata excuse mzuri, lakini nikafikiri pengine napata mwaliko kwenda kula kuku ya kufungua mwaka mahali. Nawapenda. Nashukuru Mungu kwamba tulivuka wote. Nashukuru Mungu kwamba alitutembeza katika 2025 wote. Tuka cross wote. Nashukuru Mungu. Wanaweza spesa. Maombi yetu ni hivyo kwamba pia katika hii 2026 Mungu atusaidie. Tuende tu vizuri vile tunavyoenda hivi, na hizo tabasamu, na hiyo ujasiri, na hiyo umoja. Mungu atusaidie tuende tu hivyo, ili kwa mapenzi yake tena tumalize 2026. Tuvuke tena tuingie katika 2027. Tuanze kumwambia Mungu asante kwa sababu tena umetusaidia kuvuka kutoka 2026 kuingia 2027. Anaweza spesa. Amen. Ujumbe wetu utatoka katika kitabu cha Wafilipi, hiyo sura
ya 4, huo mstari wa 4. Tumesoma hadi 9, lakini tunaweza kutulia tu pale kwa mstari wa 7. Philippians chapter number 4, verse 4 to verse 7. Biblia anasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana abariki andiko. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu mshie juu mbinguni, katika jina la mwana wako Yesu Kristo. Tunasema asante kwa kutujalia tuingie katika hekalu lako, ikiwa ni Jumapili ya kwanza katika mwaka huu 2026. Hakika umekuwa mwema kwetu, umekuwa mwingi wa rehema kwetu, umekuwa mwaminifu kwetu hata wakati sisi tumekosa kuwa waaminifu kwako. Umetupenda na upendo ambao hauwezi ukalinganishwa na chochote kile. Tumeona mkono wako katika maisha yetu kwa nyakati tofauti tofauti, kwa jinsi mbalimbali. Ndio sababu umetufikisha katika siku hii ya 4 katika mwaka huu mpya wa 2026. Tunakushukuru kwa ibada hii na tunakushukuru kwa kila mmoja ambaye kwa njia moja au nyingine anafanikisha ibada hii. Tunanyenyekea miguuni pako tukijua kwamba wewe ndiye Mungu, kando nao tuna Mungu mwingine, na tunakushukuru kwa vipindi vyote vitakavyochukua nafasi katika ibada hii na kwa kila mmoja utakayemtumikia. Tunakushukuru kwa ajili ya kipindi ambacho kiko mbele zetu. Tunaenda kusikiliza neno lako. Tunaomba Mungu, Roho wako Mtakatifu akaweze kunena na sisi kupitia katika maandiko matakatifu. Tunaomba ukafungue mioyo zetu, ukafungue fahamu zetu, na ukafungue akili zetu, na ukafungue masikio yetu. Tuonyeshe mapenzi yako ambayo umekusudia katika neno hili. Tuyafahamu tunapoanza mwaka huu, hii ikiwa ni Jumapili ya kwanza. Tuyatekeleze kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nami naomba unitumie kama chombo kwa ajili ya utukufu wako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Ni kawaida ya wanadamu kuwa na hofu. It's a common thing among men to be worried or to be anxious, bila hali ya kujisumbua. Na tunajisumbua kwa vitu vingi sana. Pengine wengine wetu tunajiuliza, je, imani yangu itaweza kustahimili mambo fulani fulani? Nitaweza kushinda majaribu? Nitaweza kupita katika magonjwa haya? Nitaweza kuwa katika nafasi ya kusupply mahitaji ya familia yangu? Wakati ambapo tunaanza mwaka, definitely kuna mambo ambayo kwa njia moja ama nyingine kama binadamu yanatuingiza uoga fulani. Sijui kuhusu wewe, lakini kunihusu mimi mwenyewe ninajijua. Kuna mahali ambapo naangalia na nasema, Mungu, wewe peke yako ndio utanisaidia hapa nipite. Na hiyo imani nimeiweka kwa Mungu, namwambia Mungu, nakuhitaji. Nikipata nafasi ya kwenda mbele za Mungu kwa maombi, namwambia Mungu, nakuhitaji hapa. Usiniachilie, usiniaibishe. Usiache watu waanze kuuliza kama huyu ni mtumishi wa Mungu, kwa nini anakaa katika hii hali?
Ni mambo ambayo nakumbusha Mungu kwa sababu kwa njia moja ama nyingine yananipa hofu kama binadamu. Tunasema hali ya gharama ya maisha inakuwa mbaya, ama economy vile inavyoenda inaleta wasiwasi. Mambo za hali za kifedha tukiangalia tunashindwa itakuwa namna gani. Uko na hili yanayohusu finances. Ukiangalia finances zako, ukiangalia kazi yako, in one way or another you find that we are worried. And especially tunapoanza mwaka namna hii, mimi nataka nikupatie siri how to be at peace. Anaweza asifiwe sana. Ambia mwenzako how to be at peace. Mwambie how to be at peace. Jinsi ya kuwa na amani. Ulimwengu ambao tunaishi especially kwa wakati huu, mengi ni ya kusababisha hofu katika maisha yetu. Hali ambazo tunaziona, circumstances ambazo tunaziona, there's a lot of constraint, shinikizo za hizi vitu zote zinatupa tu hofu, as encourage. Kwa hivyo mimi nataka tunapoanza huu mwaka tuanze kwa kujitia moyo kwa neno la Mwenyezi Mungu, jinsi tunavyoweza kupata amani katika maisha yetu. Na katika kifungu cha maandiko mahali ambapo tumesoma, kuna vitu vitatu. There are three things that can make the peace of God a reality in the Christian life or in your life. Hatuna vitu vingi sana, kuna vitu tu vitatu ambavyo kiwa unaweza kuvizingatia vinaweza kusababisha amani ya Mungu iwe hakika katika maisha yako. Na Biblia inatuambia katika mstari wa 4, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Ni mstari ambayo hata watoto wadogo wa Sunday school wanajua, si ndio? Rejoice in the Lord always. Rejoice. Yule ambaye anaandika huu waraka sio mwingine, ni Mtume Paulo. Anaandika akiwa wapi? Gerezani. Kwa sababu Philippians na Ephesians na Colossians na Philemon zinaitwa prison epistles kwa sababu zinaandikwa na Mtume Paulo akiwa katika gereza. Wewe ukishikwa na ukae kwa seli siku 2, 3 ama hata mwezi mmoja, sijui utakuwa unafanya nini huko. Lakini Mtume Paulo alipokuwa ameshikwa karibu miaka 2, he was writing. Na alikuwa anataka sana kujua hali ya Wakristo katika maeneo mbalimbali. So alikuwa katika hali ambayo haikuwa rahisi, ilikuwa hali ngumu, hali ya kifungo tunajua, hali ya kutokuwa na uhuru, hali ya kutokuwa na hiyo choice. Lakini yeye mwenyewe anapoandika barua, especially kitabu cha waraka katika huu waraka kwa Wafilipi, neno furahini na neno furaha amelitumia 18 good times. Ni maneno ambayo mimi huwa I like taking note of, such like small things. He's in a difficult situation, but as he writes this episode, he's writing a person who is happy,
who is encouraging the believers to be happy, to rejoice in the Lord. The Christians themselves, to whom this epistle was written, Wakristo wenyewe wa kanisa la Wafilipi ambao huu waraka uliwaendea in the first place, they were undergoing great persecution. Walikuwa watu ambao walikuwa wanapitia shida. Maana kanisa hili la Wafilipi liko katika eneo la Makedonia. And if you can remember, those churches were undergoing some challenge. They were poor churches. They were poor churches. But ukisoma katika Biblia utaona these churches walikuwa wanazidi makanisa ambayo yalikuwa katika maeneo mazuri, katika mazingira mazuri. Ni makanisa, hili kanisa la Wafilipi ni kanisa ambalo lilijifunza hii lesson ya kufurahi hata katika dhiki. Walikuwa walijifunza hii lesson. Na pengine 2 Corinthians chapter 4 verse 17 walikuwa wanafahamu haya maandiko. Acha niangalie ama unaweza fungua na mimi hiyo Wakorintho wa pili. Biblia inasema aje kuhusu mambo ya mateso ama kuteseka. Second Corinthians chapter 4 verse 17, Biblia inasema maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele usidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Anayezungumza ni Mtume Paulo bado katika huo waraka wa pili wa Korintho, akiandika kwa Wakorintho. Na tuna kitu ambacho tuna discover pale, ya kwamba dhiki yetu nyepesi ni ya muda wa kitambo tu. I picked out that. Dhiki yetu nyepesi ni ya muda wa kitambo tu. Kama tunaweza kuelewa hivyo ya kwamba challenge ambayo tunaipitia ni ya muda, ni ya kitambo tu, it will be long gone, then we can approach it with joy, isn't it? Sio kweli? Kama unapata changamoto na you are encouraged ya kwamba hii changamoto it is not lasting, ni ya muda kidogo sana, then itakupatia hata hiyo furaha ya kukabiliana na ukisubiri ipite. So Mtume Paulo anasema furahini. Na katika kitabu cha Warumi 8:28 maandiko yanasema mambo yote yanatendeka kwa wema kwa wanaompenda Mungu, kwa wale aliowaita kwa kusudi lake. All things work together for good to those who love God, to them which he hath called according to his own purpose. Na nimewaambia nyinyi na wanafunzi wangu, mnajua hilo andiko ya kwamba mambo yote inamaanisha yote, mazuri na mabaya iko hapo ndani ya neno yote. Wakati mwingine kuna mambo mabaya yanafanyika, na sisi katika doctrine ya ulimwengu, mambo mabaya huwa tunaona shetani na mambo mazuri huwa tunaona Mungu. Hiyo ni doctrine ya kiulimwengu, si doctrine ya ukweli. Katika mambo mazuri tunafaa kumuona Mungu, na pia katika mambo mabaya tunafaa kumuona. Huo ndio ukweli wa mambo. Lakini tukisema hili limefanyika ni mzuri, ni Mungu, na hili limefanyika ni mbaya, ni shetani, wakati mwingine hiyo doctrine sio mzuri, kwa sababu Mungu anaweza akaruhusu jambo mbaya likafanyika akiwa na kusudi nzuri katika ile jambo mbaya. Anaweza asifiwe sana. It's evidence nayo ni nyingi katika Biblia. Ushahidi wa kudhibitisha hiyo doctrine ni mwingi katika Biblia. All things work together for good. All.
All we need to do ni kumwambia Mungu, open our spiritual eyes, fungua macho yetu ya kiroho, tukapate kuona ni nini kizuri ambacho unafanya katika hiki kibaya ambacho umeruhusu kitufanyike. Anaweza asifiwe sana. Ambia tu Mungu, hiki kimefanyika ni kibaya. Ninaamini you are still in control. Ninaamini ya kwamba shetani hana uwezo wa kufanya vitu wa kukuzidi wewe. Hata kama ni shetani mkono wake uko ndani, ana ruhusa yako. Shetani wakati alikuwa anamjaribu Ayubu, Biblia inasema Mungu alikuwa amemruhusu shetani. Na Mungu alimruhusu shetani kumjaribu Ayubu mpaka akampa mpaka, akamwambia moyo wake usiguze, mwili wake unaweza ukaguza, mali zake unaweza ukaguza, watoto wake unaweza ukaguza, lakini moyo wake peke yake usifanye nini? Usiguze. God he allowed the Satan. God allowed Satan. Sometimes God allows. And that's why we are saying, when he has allowed such a bad thing, we don't need to say it is the devil. We need to ask God, can you open our spiritual eyes so that we are able to see the good thing that you are doing in this bad that you have allowed to happen on us. If we shall understand that, if we shall have that knowledge, then we shall be people who can rejoice in all circumstances. If we understand that it is the hand of God doing all this, then we shall be in a position to rejoice in the time of good and in the time of bad. We shall be people who are thankful to God in everything. That is one way through which we can have peace as Christians in our lives. To be people who rejoice in the Lord always, in everything that he does in our lives. Yes, sometimes we may find ourselves in a place where like we are crying, but even in such a lifetimes in a family, God, you know what you are doing. You know what you are doing. You have a good reason in this to allow this. Can I be encouraged? Can I be comforted? Can I be strengthened? Can I rejoice? Can I give you thanks? All this. Because it is the hand of the Lord in everything. With such promises in mind, tukiwa na hizi ahadi katika akili zetu, ugumu katika maisha yetu unaweza ukakabiliwa kwa furaha kubwa, Yes, we have difficulties, but can you see the promises? Then with these promises, we can face these difficulties with great joy. Katika mstari wa 5 Biblia inasema, Filipi 4 mstari wa 5, maandiko yanasema, upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Jambo la kwanza, tunastahili kuwa watu wa kufurahi katika Bwana siku zote. Na jambo la pili, tunastahili kuwa watu wenye upole, gentle people. Watu wenye upole. Katika hiyo verse 5, watu wenye upole. Na hapa inamaanisha watu ambao hawakui na hasira upesi. They are not easily angered. Kuna watu ambao tu kitu kidogo tu hasira zinachemka namna hii kama za mkizi. Sio?
Kuna watu ambao kitu kidogo tu wanachemka ni kama maji moto. Kitu kidogo ukiangalia hata mwenye wewe ni hii peke yake ndio inafanya ama kuna kitu kingine? Hizi hasira zote ni hii peke yake ama kuna kitu kingine? Itakunyima amani katika maisha yako. Kama wewe ni mtu ambaye unakasirika haraka kwa kitu kidogo, umeshapanda mori, utakosa amani katika maisha yako. Na ukikosa amani katika maisha yako, wewe ni mtu ambaye hata magonjwa fulani yatakufikia kwa upesi sana. Kama wewe ni mtu ambaye unashinda umekasirika, umevibana kwa sababu ya kitu ambacho umefanyia, unakaa ni kama mandazi imewekwa yeast kila wakati. Vile unakaa kwa uso kwa sababu ya kufurafura, ndio vile hata moyo inakaa. Moyo imevimba, moyo italipuka. Naleta hii magonjwa, unaona hizi magonjwa za cardiac. Lakini wakati unafurahi, wakati unatabasamu, hata mishipa ya damu inafanya nini? Ina relax. That's now biological. Bwana sifa sana. Amen. Wakati una smile, wakati unacheka, hata mishipa ya damu inafanya nini? Ina relax. Kama ime relax namna hiyo, damu inapita vizuri sana, inafika hata kwa akili haraka. Lakini wakati una kaza namna hiyo, unavimba namna hiyo, unajaza hiyo pressure, inazuia hata damu kuzunguka. Ndio unasikia mtu ameanguka. Mtu ameanguka kwa nini? Damu imeshindwa kwenda kwa akili. Unajua huu mwili ambao tuko nao, Mungu aliutengeneza kwa style nyingine tofauti sana. Style tofauti sana. Nashukuru Mungu kwa sababu wengi wenu mmesoma hizi vitu, mnajua vile ambavyo mwili una function, vile ambavyo damu inatembea, na mambo ambayo pia yanaweza changia damu ishindwe kwenda na vitu kama hizo. We have a copy, tuko na glue, tunajua. Kama wewe ni mtu ambaye hautaki kuwa na amani katika moyo wako, unataka kukasirishwa na vitu ndogo ndogo, mtu amekutreat tu vibaya, na kwa sababu ya hiyo wewe umejinyima amani, umekasirika, na utakasirika leo peke yake, utakasirika muda wote. Biblia inasema tunaweza kukasirika, lakini jua lisitue kama bado tumefanya nini? Tumekasirika. Unaweza mkasirikia mwenzako kwa sababu amekukosea kitu mbaya, na maandiko yanasema jua lisitue kama bado umefanya nini? Umeshikilia hiyo makasiriko. Lakini sisi tunashika hiyo makasiriko, we become quickly discouraged. We become very tunakuwa discouraged haraka kabisa. Tunashikwa na hasira haraka kabisa. Tunakubali hisia zetu zinaumizwa haraka kabisa. We accept our feelings to be hurt very easy, very easy. Lakini remedy ya hiyo, antidote ya hiyo, maandiko yanasema tukue wapole. Let's be gentle. Let's be gentle. Kama ni kukasirika, tusiwe wepesi wa kufanya nini? Wa kukasirika. Tukikasirika, tukue wepesi wa kufanya nini? Wa kuachilia hiyo makasiriko, wa kusamehe hizo vitu. Ndio tuwe katika nafasi ambayo tutakuwa na amani. Hiyo itatusaidia, tutaweza kuwa kwa nafasi ya kuwa katika hali ya amani. We shall be in a position to experience peace katika maisha yetu. Tuwe watu wa kushukuru na tuwe watu gentle ama wapole, wa kutokubali kukasirishwa na vitu ndogo ndogo haraka, kutokubali kuruhusu hisia zetu kuumizwa na vitu ndogo ndogo. Tusikubali kuwa watu wa kuvunjika mioyo upesi. Tuwe gentle,
tuwe wapole. Na maandiko yanatuambia kitu cha tatu katika mstari wa 6, usijisumbue kwa neno lolote lile, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Be not anxious of anything. Msijisumbue. Na maandiko yanauliza katika Matthew, ni nani katika kujisumbua kwake anaweza ongeza kimo chake? Who can increase the height? Uko na kichochote ambacho unaweza fanya alafu uongeze urefu wako? Au unasidio? Yeah. Kuna mwingine alisema ako na chenye anaweza fanya ili ya increase uzito. Ni sawa. Hiyo tunaweza, si ndio? Sio kweli? Si tunaweza ongeza weight? Yeah. Kula nini? Hiyo vitu tunajua. Kula kidogo. Mimi huwa nasema ati siwezi kuwa na kilo nyingi, lakini nafikiri kuna hizi vitu tu nikikula. Mjilisi alikuwa ananiambia kuna ingine alikuwa ananiambia nikule. Akaniambia kuna ingine nikunywe. Kuna uchi akaniambia nikinunua tu hiyo uchi nikikunywa miezi 3. Uzito utakuwa umeongezeka. We have something that we can do and increase weight, isn't it? But height, urefu, we have nothing, isn't it? Mungu anasema hivyo. Yesu mwenyewe alisema katika Matthew, kwa kujisumbua. Hata katika Luka pia amesema kwa kujisumbua. Nani anaweza kaongeza kimo chake kwa sababu ya kujisumbua? Hakuna. Na anasema msijisumbue. Na Yesu anasema angalieni ndege wa angani. Ndege wa angani waangalieni. Hawalimi, si ndio? Hawana ghala, hawalimi, hawafanyi nini, lakini wanakula, wanakunywa. Na Yesu anasema angalieni mpaka nyasi. Angalieni nyasi. Katika Luka, Yesu anasema angalieni mpaka hizi nyasi. Hata mfalme Sulemani katika mavazi yake ya kifalme hawezi kushinda hizi nyasi kwa urembo. Maneno ya Yesu. Nyinyi mnajisumbua sana. Tule nini, tunywe nini, tuvae nini? Christmas imepita. Watu wamesumbuana na mavazi, si ndio? Kuna wale wamesumbuana. Mimi niliulizwa na mtoto nguo ya Christmas, nikamwambia vaa ile yako ya kawaida. Kwa sababu hata mimi sijali hiyo. Ile yangu ya kawaida ndio nitafua, ipigwe pasi na nitavaa. Anaweza sikia sana. Kawa nimezima huyo mtoto namna hiyo sasa. Nashukuru kwa sababu tulipokutana hapo ni somo wako ni nabii hakuwa nabii hapa. Wangu na nimetrain wangu hivyo. Watoto nimewatrain hivyo. Christmas sijaribu kunisumbua na mambo ya nguo nini usijaribu. Mungu akinipa grace nitakusurprise. Lakini usijaribu kuja kuniambia nguo nini. Huwa na wachapa kwa surprise wakati mwingine. Kama Mungu amenisurprise na mimi namsurprise. Na ile kitu afford. Lakini tukijua Januari shule hii kama niko na 10,000 na ni December ninunue nguo ama niweke hata skills. Si 10,000 niweke nitagawa. Huyu akienda na 5, huyu mwingine akienda na 5. Kabla wafikirie kumfukuza wiki mbili kisha nitakuwa nimepata 10 nyingine niongeze huko. Sasa December siwezi kwenda kwa nguo. Na hiyo ndio msimamo wangu hapa pika. Hiyo ndio position yangu. Tulikuwa tunasumbuana kitambo sana, lakini sasa na amefika mahali penye anaelewa. Mambo ya kulia chakula. Kama unataka chakula mzuri, mwomba Mungu akusaidie, akubariki. Utakula kwako, si ndio? Kama unaona mimi nimeshindwa kukupa ile mzuri, utakula kwako mzuri. Na mimi hii yangu yenye nimeleta, tushukuru Mungu na
Kwa sababu mimi ninashukuru. Mimi kama ninashukuru na mimi ndio Mungu amenipa. Wewe nayo kama ushukuru na shukuru. Ushukuru kwa nini? Na wewe unapokea tu. Wewe kazi yako ni kupokea, si ndio? Mimi ndio naambia Mungu asante kwa hii. Kwa hivyo hata wewe unafaa waambie Mungu asante kwa hii nimepea baba. Na Mungu akiona wewe unashukuru kwa hiyo chakula, hata kama sio mzuri sana, pengine akivutii, ndio Mungu atafungua njia ya ile chakula nyingine mzuri. Naweza sipe sana. Amen. Tunatakiwa kuwa watu ambao si wa kujisumbua. Tunatakiwa kuwa watu wa kupeleka hoja zetu kwa Mungu kwa njia ya sala, kwa njia ya maombi. Twende kwa Mungu tumwambie Mungu, Mungu, hoja zetu ni hizi, mahitaji yetu ni haya, hofu yetu ni hii. Only that. Only that. Na Mungu ni mwaminifu ambaye hata tuacha tujaribiwe kupita kiwango ambacho hatujiwezi. He's a faithful God. He's a good God. Daudi mfalme anasema, nilikuwa mtoto na sasa mimi ni mzee, sijaona mwenye haki wa Mungu akiwa amefanya nini? Ameachwa. It's an observation that David made in his old age. All those who are faithful to God, who walked in God's ways, God never forsook them. Na ni maneno ambayo yanafaa kututia moyo. Tuendelee kutafuta njia za Mungu, haki ya Mungu, kutembea katika hiyo haki ya Mungu, kutafuta hiyo mapenzi ya Mungu. Na tutayazungumzia Jumapili ijayo sana sana katika sermon yangu ya next Sunday ambayo ingekuwa ya leo. Tutafute haki ya Mungu, tutembee katika haki ya Mungu. God has never forsaken his righteous people. Mtu asikwambie tufanye hii ndio tupate hii. Kama anakuambia tufanye, angalia hiyo kitu naambiwa ufanye. Kama inakubaliana na maandiko fanya. Kama ikubaliana na maandiko wacha, ambia Mungu siwezi kufanya hii kwa ajili ya kupata hii. Wewe mwenyewe mimi ni wako. Angalia vile nitakula, na Mungu ataangalia mtu, atakupa chakula, hata mtu ambaye haujui. Hata kama ni adui wako atakupa chakula utakula. Kama umekataa kula chakula ambacho kinapatikana kwa njia mbaya, ambayo ni kinyume na neno la Mungu, Mungu atatumia mtu yeyote, utakula, utakunywa, utashiba. Anaweza asifiwe sana. Haleluya. Let us be men and women of prayer if we want to experience the peace of God in our lives and in this year in particular. Kama tunataka kuona amani ya Mungu katika maisha yetu na katika huu mwaka sana sana, kwa sababu tunaimbizana kwa ajili ya huu mwaka. Tuwe watu wa kufurahi, tuwe wapole, na tuwe watu wa kumwendea Mungu katika njia ya sala. Kumpa mahitaji yetu. Katika kumpa mahitaji yetu na hoja zetu, pia tuwe tunamshukuru kwa yale mahitaji ambayo tayari ameshatimiza. Ametusaidia kuvuka kuingia kwa mwaka mpya. Tunatakiwa katika maombi yetu tuwe tunamwambia asante kwa sababu tumevuka mwaka salama. Na tuendelee kumwambia, na katika huu mwaka ambao umetuvukisha, kuna hili na hili ambalo linatusubiri. Kwa nguvu zetu hatutaweza. Hatuna utajiri, hatuna nini, hatuna Godfather. Mungu wewe ndio Godfather wetu. Mungu wewe ndio treasury yetu. Serikali iko na treasury, iko na waziri wa treasury, wa treasury, lakini sisi hatuna treasury. Treasury yetu ni kwa Mungu, sio? Njia yetu ya kuenda huko ni maombi peke yake. Njia yetu peke yake ni njia ya maombi. Na hata tukitokea na bahari ya matatizo kiasi gani, hatuna sababu ya kuwa na hofu, kwa sababu Mungu atatutengenezea njia. Mungu atatutengenezea njia. Bwana asifiwe sana. Mungu alimwambia Ibrahimu, nitakupa mwana kondoo. Anaitwa Jehova Jire, Mungu anayepeana.
na Mungu alimpa Ibrahimu kondoo ya kutoa sadaka ya kuchinja. Wanaweza asifiwe sana. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya neno lake. Kwa hakika ahadi ambazo ziko hapa ni nyingi. Na mimi nataka uangalie waraka wa Petro wa pili chapter 1 verse 3. Ni kuonyesha ahadi nyingine ambayo Mungu amepeana hapo ya kututia moyo kumwendea katika hii njia. 2 Peter chapter 1 verse 3 maandiko yanasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote. His divine power has given us all things that we need in godliness and in our lives. Kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku, uweza wa Mungu umetupa vitu vyote, na hata kwa ajili ya utauwa, godliness, kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, tumepatiwa vitu vyote. This one is a great promise. How we wish you realized it. That God's divine power is at work for you and for me. Uweza wa kiungu uko kazini kwa ajili yako na kwa ajili yangu kutukirimia vitu vyote ambavyo tunahitaji katika maisha na katika utauwa. It's the word of God. All we need is to take our burdens to Him, to ask Him to give us strength to bear those burdens. His divine power is at work. He has given us all things. All things. Kiingereza inaweka vizuri sana. All things are already given unto us. Wakati tunaanza hivi mwaka, na wewe pengine umeweka list ya zile vitu ambazo zinakupa hofu. Maandiko yanasema katika Petro wa pili 1:3 ya kwamba tumekirimiwa kupitia kwa uweza wa Mungu vitu vyote. Wanaweza asifiwe sana. Tumekirimiwa kupitia kwa uweza wa kiungu, tumekirimiwa vitu vyote. Tumehakikishiwa vitu vyote vitupasavyo kwa ajili ya maisha na kwa ajili ya utauwa, ili kuishi maisha ya kumpendeza Mungu na katika mahitaji yetu ya kila siku. Neno la Mungu linasema uweza wa kiungu umetukirimia vitu vyote. Vyote, all means, wanafunzi wangu mko kwa nyumba kweli? Yes. All means all. All the worries that you have, all the fears that you have, all the pressure that you have, God has assured us of a way out of this mess. How? Because His divine power is at work for you and for me. Anaweza spesa. Tunapoanza hii 2026 ikiwa ni first Sunday, chukua ya maneno matatu. Chukua ya maneno matatu. Sema hizi ndizo siri ambazo zitanisaidia katika kutembea katika mwaka wa 2026. Kufurahi katika hali zote, kufurahi katika Bwana katika hali zote, kuwa watu wa upole na kuwa mtu wa kumpatia Mungu shida zangu, hoja zangu, matatizo yangu, na mtu wa kushukuru kwa yale ambayo Mungu amefanya. And I'm sure katika 2026 tukitembea namna hiyo na hivi vitu vitatu na zile zingine ambazo tutaongeza Jumapili ijayo, I'm sure 2026 ikiisha tutakuwa na shuhuda za mambo ambayo Mungu atakuwa anafanya katika maisha yetu. Unaweza spesa. Kwa sababu Mungu anataka tu mtu wa kutembea katika njia zake
Mungu anataka mtu wa kumfanya tu rafiki, kuwa rafiki wa Mungu. Na najua mnaelewa rafiki ni mtu ambaye akai muda mrefu bila kuwa na rafiki yake. Kuwa rafiki ya Mungu, kuwa rafiki ya neno la Mungu, kuwa rafiki ya yale mambo ambayo yatampendeza Mungu, na mambo mengine yote Mungu atakuwa anashughulika kwa ajili yako. Mkono wake Mungu ukikushika, hakuna mtu atakupokonya kwa mikono ya Mungu. Kama Mungu amekushika kwa mkono yake, hakuna mtu atakupokonya hapo. Na Mungu akikushika alafu aanze safari, atangulie mbele na wewe ufuate. Adui wakikuja, ni Mungu atakabiliana nao, si ndio? Njaa ikitokea, ni Mungu atakabiliana nayo, si ndio? Magonjwa yakitokea, ni Mungu atakabiliana nayo, si ndio? Changamoto za kazi zikitokea, ni Mungu atakabiliana na, kwa sababu yeye ndiye atakuwa amekushika kama mtoto wake, na wewe utakuwa unatembea naye kama rafiki. Anaweza asifiwe sana. Utakuwa na shuhuda. Mimi nataka 2026 watu wakuwe na ushuhuda. Nashukuru Mungu kwa shuhuda ambazo mlikuwa nazo katika hii mwaka ya 2025. Na sitaki niwaite hapa mkuje mshuhudie kama last time. Nataka 2026 mtu atakuwa ananyanyuka na ushuhuda inamchoma. Unaniambia mchungaji, niko na ushuhuda. Ama unaambia programa, niko na ushuhuda ya yale mambo ambayo Mungu anafanya. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Tuombe. Mfalme uishie katika jina la mwana wako Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa sababu ya muda huu ambao tumesemezana neno lako. Tumekuwa tukihimizana kama watoto wako namna ambavyo tunahitaji kuenenda katika maisha yetu ya kila siku, na namna tunavyohitaji kuenenda katika huu mwaka wa 2026. Neno lako limetuhimiza kwamba tuwe Wakristo ambao tutakuwa wakufurahi katika Bwana siku zote. Tuwe Wakristo ambao ni wapole, na tuwe Wakristo ambao tutakuwa tukileta shida zetu na mahitaji yetu kwako kwa njia ya maombi, pamoja na kushukuru kwa yale ambayo tayari umetenda. Na neno lako limetuhimiza ya kwamba tukifanya hivi, amani yako ipitayo akili zote za wanadamu itakuwa pamoja nasi. Tuta experience amani yako katika maisha yetu usiku na mchana, katika nyakati mbalimbali. Sisi sote tunatamani kuwa na amani katika huu mwaka wa 2026, na tunakushukuru kwa vile vitu ambavyo umetuonyesha ambavyo tunapaswa kuzingatia ili tuwe na amani yako, ama tuone amani yako katika maisha yetu. Na tunaomba Mungu tusaidie, ili wakati tumesikia neno hili na hivi vitu vitatu ambavyo tumeviona katika neno lako, tuwe katika nafasi ya kuvitekeleza. Tupatie hiyo neema, tuwe watu wa kuvifuatilia hivi vitu vitatu, ili tukapate ku experience amani yako katika maisha yetu. Na tutashukuru jina lako na tutakuinua. Tunaomba Mungu tubariki katika huu mwaka wa 2026. Uwe mwaka ambao tutakuja na shuhuda za mambo makuu ambayo umefanya katika maisha yetu. Tunajua kwamba safari haikosi milima, safari haikosi mabonde, safari haikosi changamoto, safari haikosi vitu za kuvunja mioyo, lakini tunaamini ya kwamba tukiwa pamoja na wewe utatupigania na utatuongoza, utakuwa mtetezi wetu, utakuwa ngome yetu. Kuna siku ambayo tutakuwa tunasema wewe umekuwa Ebeneza katika maisha yetu, kwa sababu utakuwa umetuongoza, tumefika mwisho salama salamini. Hatuna Mungu mwingine ila ni wewe, hatuna jina lingine ila ni wewe. Tunakuhitaji, usituache. Tunaomba tukiamini kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Amen. Mungu awabariki. Amen. Kiongozi tafadhali.